أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صل على محمد وآل محمد أشهد يا حبيبي يا قرة عيني يا رسول الله أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وكشفت الغم وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين صلى عليك الله يا علم الهدى صلى عليك الله يا أبا القاسم صلى عليك الله يا رسول الله يا ليتنا كنا نهتدي بهداك يا ليتنا كنا معك فنفوز والله فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا آمنا بالله صدق الله العلي العظيم بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم Mwizingu subhanahu wa ta'ala Hahurvenze liya khairi wasu wanadam Arvele shea mitume Mitume yue ija Ijo ikede zikahari baina yahe malatu na wasi zumbe Mitume hiyo ija irvingie mabarua ya Mungu. Mitume hiyo ija itendehe mafundi hatu juwarsomese. Mitume hiyo ija ya jora nyese inzia ya onzo hasasawa. Beu wakati de uowo. Mitume yaja yarambia inamna ya lazimu manada maenshi na manada mumnyawe. Na uboro mitume yade mtume Muhammad.
صلوات ربي وسلامه عليه ديمانا مزينغ ومتاهو جوكي دمتومي ومويسو أجا أجوتيميتز نتونغو زونتي بي مزينغ ومويليا أجوتيميتز ziabadailo amba kwamba mwezingu data wanadamu wa mabudu hawizo ajajo timize zi sharia mbana ikava sharia ambe mitume yaka kabla yahe wajanazo bi sharia zo kazaka atim Muhammad ibn Abdillah ajajo timize zi sharia zizo Bimingun mantongo zilu amba kwamba Muhammad ibn Abdillah Mwezingu de ambazo aja ambazo stimize Dezi adabu njema Dezi ntendeo njema Deina mna manadami ya lazimu ajivinge baina yahe na Mungu Na ina mna khasatan Manadamu ya lazima ajvinge baina yahe na shumbe manadamu orde wadi. Yudi imana mtume Muhammad. Salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi ainda tarongu wa harma hadith mashhur. Amba innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq. Amba na hikamu singwa nveleha basa nveleha njo ntimize ya mabumbo mema. Mauri mitume waja kabla yahi waja asome santu ya mabumbo mema. Waja asome santu za adabu njema. Waja asome santu inamna manadamu ya lazima ajivinge na manadamu mnyawe. Bima mabumbo mema ayo mauri kayaka atimu. Mwezingu amvele ya mtume Muhammad aje ayatimize innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq mwezingu amvele ya njo ntimize ya mabumbo mema wabitali vavuka basi mtu bora ya lazmi kambar lawe mbiyo rimshenkeze lawe mbiyo rjuwaba kwanshi jeje Rashankeze kula ntongorche paramba akanayo kabasi mtu bora morde Muhammad ibn Abdillah. Na Muhammad uwo wanadamu wasoma maisha yahe wangi hazio zengi. Mi alfu ya zio de yangihwa ahulagua maisha ya Muhammad ibn Abdillah. Maana maisha yahe yayo madrasa yatimu. Be, harma aljiyo la leo, tivenze, joni msomeeni, zangu wana umoja mengonu mama imamu wa maisilamu, Nimsome ni fasl, chwanyo. Shangi wana umoja na mengon mama imamu waeleza maisha ya mtume Muhammad. Betita huwashi yoshilo mba kwamba wakomori pia waoshi jua. Na ikava maislamu wangina kawashiji. Be wakomori pia ujue shiyosho. Hadzina la hukamba shiyosha barzange. Vamtwa korongolo al-imamu Jaafar. Wejilwana hal zina lawka ma Jaafar al-Barzangi. Anji hashiyo. Ala guwa maisha ya mtume Muhammad. Bimingun mantu wangu zilu ama kwa mba da zangi harma ishiyo shahesho. Ajangi ha mabumbo yahe namna yahe aka. Ajala guwasufa mengun masufa za mtume Muhammad. Vafosu amla guwa mtume. Inamnahi aka harma bimbiyo lahi. Harma ishivilvilisha. Wantu ujua mlongo wa barzange uo. Hadzina lau kamba wakana ya handa.
binava fosli yavili de wantu wayiramba wakana yavili zailekiana na bimbio lahe chivilvili shahe akajeje na ikamgwarva fursa skurtu ilagua beli woyin tivenze njonim seme eseni lezo azrongwa harma iwakana yavili mana vaude vahan alaguao zi adabu za mtume Muhammad harma iwakana yavili yo wakati kaur jumli ya waswa komoris fanya ya mahfali ya barzange daiman wantu soma mlongo wakana wo na hiyo ntongo njema bensi juwa mba wantu wengu ukia tu vata na wantu hafadhi hamo beka waji zozlomba kwamba dezarongo loba na wami zaporo ijiri amba nakotu wa maithwa titahau wa komori na maislamu onti amba na mwambie mafundi mlio na uharma imikiri na zmar zmadrasa wa msomeseni iwakana ya vili yukhasatan vwilio mba kwamba hivi ngi darsi zaile kia na namesha mtume Muhammad babule uyin bamwenye ilo mba kwamba nkia turongoye turongoyo haruma darsa npara anambia mba urambia mardise ya mafundi warsomese ya iwakana wawetao ujospanya maitho tumunvan na tumunuvani ya maumo ya yodaria wantu wa sivulishi ya maitha je kusir somese ya yokamwe yu wakarambi ya maratahi ya mafundi war somese yede ntongi ya njali ya hukamba leo ini tirongwamba na mje irsome wakana yu rivulishie ina mneilo mbakwamba Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa alihi de aka bas harma mlongo wakana وسوسو مانبا وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخسف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية نتنجي برزنجي ajaslagwa lbumbo la mtume Muhammad ajarambia mba mtume wumu mkiao mamami namba wede mtume mumvenzao mumsifuo mafanya mashairi mengi na waye mamlagwa siku nyingi mtiloma kwamba tamjue wakamtilo makwamba akataka hayati maswahaba wahe wanazonu wahe wantu wakana wahe wakumtukuza wakonvenza wamfanya shintu wamtilo makwamba baadhi za wakati akostawaza na maswahaba hewa bavuni basi wakatulata wazao majiale aliomba kwamba dea la waumwili nahe maswahabahe wakonyama wahiarenga kula mtu atsaha pare mwana tono wa majiale aosa mhono wahe alrenge ajivahe autahaz baraka za umtiloma kwamba amume yazinyelezahe wantu wa muna batula akomea. Wantu wa kuja wa imi swafu wa lindu wa silindu. Kula mtu wa staha atamanwe mana razi moja. Wazinyeleza mtume Muhammad. Akenaye. Achifakara amba tina razi. Wazinyeleza mtume Muhammad. Umtu ilomba kwamba. Maswahabahi kula mtu atove nze ikamba waide amru mishio zaidi zaidi. Bajela akove nza ya tuka mtu pia wachifanya mabuyi ya hedagunhae. Aka mtume wakataka Maka. Wakataja Madina atende hamtume mfalume.
Yanwa kataja amba amadina. Kakatua hukamba valu ya mtume. Be ajatende haraisi wa idawla ya shuslam. Vavaka mtume mfalume. Mali za idawla ya shuslamu zika mihononha. Akade uraisi wa maislamu. Basi kiasi hilo makwama mtume akamba waye mtume. Be wakati le uwo akamba waye mfalume. Akamtwamba sivenzi wana wanadamu na kula mtu astamani. Ambade hukamba ake bavunaha mrende zema na ntongo itoko yonzi. Mwenyewe barzanga jasra mbiya amba. Wakana sallallahu alayhi wa alihi wa sallama shadida alhayai wa tawadha. Vasifa mbili. Amba uzo zende mno. Mba ilazim maislamu wazijua amba mtume Muhammad akanazo. Na imana akanazo. Ala wambio azvenue. Deivu amba akotaha wantu wa mamini amba de wamdunga harmaidin wala wambio wake na sifa mbilizo. Shadida alhayai watawadha. Akamtua haya nyengi. Akana mtu mnyekevu hawengi. Yani mtume akona haya. Miongoni mwa sifa za he. Akamtu akona haya. Maswabahi wende tarongwa ba mtume akamtu akona haya. Rahana mwana mtumshi alozewa. Aenda jiparambeli za mtume wa heimara ya handa. Yani haya ikaona mwana mtumshi. Wakati ikawa afungizwa na mtume. Ajopara na ambade mara handa ajopara nao na mmewahe. Ahadisi na wae, ake na wae. Basi hayaika ona mtumshe wo. Mtume Muhammad harma uhayatu wae. Aka mtu wako ona haya. Rahana mwana mtumshe wo. Na iyo sifanjema mwanadamu wa hukamba akenayo. Mahadithi nyengi. Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi arambia maje alhayau shu'batun minal iman. Amba haya lufuvu mengoni mwa iman. Yaani kutojueka amba una iman ya timu. Na ikakusina haya. Bali zirongo ulwa. Amba alhayau huwa al-iman. Baadhi ya ana zonduwa rogwe ntungwe. Amba mwanadamu ya hukamba akena haya. Ihaya iyo basi yode iman. Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahikenti maswabahi watu wa hadithi. Amba kiasilo amba kwamba. De wako mwanye sayina mnailu amba de waji vingo na waye. Mara nyingi matu yahe ya koka de monti beka ya koka uju. Ha ha ya. Vakoka amba vaja tana mtu waja kenti na waye dagonae. Moruza kuhi jiri amba alali ya wantu wantu wajo lemana shahula ya dagoni. Watu waliisha ula, tashisa. Watu wa imi wala waba ujoka bababa kina watu wa ili wararu wale. Wajastia mahadisi, kula mtuatake na mtume be. Besi kukamba mtume astabiha. Na hukamba mtu amba watu wali wa kenti tu wale. Mtume anatongo nyingi ya lazimika basi panye. Be akona haya wa iwambi antu amba.
kwa heri hivyo. Kakosubuta wambia mba kwa heri hivyo. Tavashuku na aya za Qur'an. Nizajambia maislamu mba maika mbele za mtume. Mzene maketi tu mba musoma. Akona haya. Beli wanazunu warambi ama vaila wa mtu amba mtu memuono. Wah ya mba muono hala ama asmwezi. Si mtu meweti na kovura muono. Akosika muono ota mpaka wa uamba muono wa kovura muono hawa na haya. Mtu meso la watu rabbi wa salamu huwa alayhi. Akananna ya hukamba. Vahila wa mtu afanyanchongo tinzuzuri aja asto wa khutba asto wa maiva kako rongo wa mafulana rongo wa katha utaha imtabishe akoja tu mabalu akwamun mabalu kawmu msona jeje wa mtu afanyanchongo katha untongo katha katha ile. Akwe sheri entongo ile ile pare mtu lafanya entongo ile asijone hukamba vale waye. Da akusudiwa. Kwa ala kulhal. Mifano ya mengi mana mwenyewe barzangia jasiruvai. Muhimu do kamba mtu umekana shadida alhayai wa tawadha. Tawadha yaani de kinyume ya kiburi. Amba akamtu mnyekevu. Kaka na kiburi. Kiasi ya hiyo akamba wede mtume. Wanadamu wakaba kido hukamba wa msujudie. Tiyo mtu asila wambia pare de mwama jamtawaza. Arenga jivahe. Kiasi ya kana ishe osho. Wanadamu pia wakamba kula mtu atamrumishie. Baka ntini. Mutawadha. Akamnyekevu. Kiasi ilo ambaida akade mfalume. Na antu wako juu amba mfalume wa yashijeje. Zamazo vakalbovu antu wako kia mfalume wa Farisi na mfalume wa Rum. Na wafalume wa liyodunia. Antu wako juu na mnayau wa ashuo na ina mnajivingao. Amma mtume Muhammad. Shadida alhayai. Watawadha. Basi mwenye barzangi ajasrambia mifano ya nyisamba akamtu akona haya nyingi akana mtu mnyekevu hanguvu ajarambia ya handa dezele kia na dagonha batili za mwenze mwantu pia wakozona mana mtume waya kalola akana mtu washe. Baba kana maisha ya dagoni. Bimusifikira mba akaje jina antuwa shwe. Mnye barzangaja rambia mba aka yakhsifu na'alahu wa yarka thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmat ahlihi bisiratin saria. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Ningun matongoza kwa nyesamba akamnyekevu. Na kunhena mshiwahe kaka mba akakenti tu. Ako saidi ya uwantu wa shiwahe. Hazi za dagon. Vanatongoza mkusu. Mordo hukamba afume zila ruzahe. Au mkabazahe zmenye ha. Ajo zrengewe mwenyewe. Arenge na esinzanu. Azrengeleze, yakhsifu na alahu. Yani mtume, akorengeleze nkabazahe mwenyewe, zilaruzahe, waida akosifanyi. Yani yotongu wa matoji wa sahaba wavo, na sahaba watoji wa alhamdulillahi, wame mtume danruma. Nintugwe kako ifanyi, akufanya ntini mengonu matongu wa sahaba, yakhsifu na alahu. Akufuma zilaruzahe, wakatamba we mwenyewe da kufanya zinkabazahe. Na zehimenyea wei mwenyewe. Na kuzi rengeleza. Wayarka thawbahu. Na mingonu matongo zilomba kwa mba mtuma kujilu wa namba kusifanya. Mtuma kushona. Yani wakatuwa msiju wakavaka zmashini za huu. Shona zo. Dei hushona ikade. Hamuono. Basi mingonu matongo za kujilu wa namba avi ya zinguo za he. Akushona wae. Ya kujilu wa namba mtume weshona. Balu urongulu wa madagoni kavasi hazi ya komjivya morde hushona dagoni.
Bas mengon mantro ko za parwa na bam tu mas fanya har mo hushona yo yar kan za ubaho. Nguya ene ke je te para kata be lazmi rema tashpandre. Wewe mwenyewe da kore mane shpandre. Bam tatu ngonyo mtumi da koti nguya rema shpandre. Na yeye tu ne sanye sa unyekevua. Bakiasi hamba de mtume akotamani wezi nguo. Akana nafasa amba atojua jitashie dahari ya he. Ati anguo mpia. Bia kupara na suku. Wantua mwona ahilawa. Ati anguo ya remu ashpandre. Wasile o. Mtuo na hayo. Wamina kutu ya anguo ya remu ashpandre lawe na hayo. Zomtoliani hadisi. Siku mingur masuku na poroka. Na anguo ya angujuba ya kupasiwa. Basi fere ingia. Ataiheza alama ambavale ya kote ivu. Jeka ya vua, be mtu wona ambavani ivu. Tisa tirenge juba yo, tiitia nsila watizi wada. Hiu stia juba ya ya vua. Ivu di havi. Ba kusuna matiyo, kusuna hayamba wa hilaho. Ondo tuna maruti ya juba ya. Ambia subhanallah. Bunetie juba. Turendani. Wantu wa sinzi ya wantu wa dagoni, mana waonu ambari nguona iti ya manafera aviri. Te wanyo, tatu wambia ba hee, wanyika magyama mtu makorema, shpandre nguo ya hee. Leho kwenu ungi masi mtu uria. Yani mtu moru wa mta leho wa muparantu, ayo wanyo, yu kofia ya shavu watia. Yu nkanzi ya shavu watia. Urende. Besi mtu makantina kamyeke uu. Mingun matwa wako sifanya dagonahe Yarka athaubahu Nguwe yahe na hikaije imenye ha Vala watashinyama ili mwashteku Ilazimika mejuere mwashpandre Basi waye mwenyewe da akore mwashpandre Wasile otu yursona haya Basi mingun matwa mtumako sifanya za kwanyesa hukambaka Mnyeke vunako sifanya dagona Wayahlu bushatahu Yeni msiju wa hukamba wakatuo. Taleo. Ntua mtahao jia. Ntua ndo hamal jia. Na hika mwanyombe. Na hika ngamia. Na hika gonzi. Basi mtume dagona ya kujwe ikamba. Anagonzi ilahe dagoni. Ilija listowa jia. Kakoru mamtua mainan hamiel jia. Ujonbe nwe. Ya halubu shatahu. Waimwenye wa kwenra inra hamal jia. Lalgonzi ilahe lelo. Mwakomba delio dagoni. Naam wali Muhammad. Diwai Muhammad mtume. Diwai Muhammad mfalume. Ya halubu shatahu. Kaka bako jona. Na hali yoti ntongo watopara wantu da. Wambia hee na mje munhami elzia bavo. Baada bavo. Mnyo ibarzanyaja rambia mawayasiru fi khidmate ahlihi bisirati nsaria. Na harma maisha ya hea dago ni mbeliza uwantuashe wa hea. Akamtilu wa kwamba akuenda hawema. Ziparwa namba mtume dagonahe. Akodu kwe nyama atinzanga inyama endo piho dagon. Ako hunza ldago. Wakati kauvaja mrama. Aunganu aka mengun mwantu wakwe irengeleza kabla huka mbezo pife yasiru fi khidmat ahali wia kwe fanyamba khidmat ahali hahurumishi ahali ya na wayaju amba mufanyazu amba simsaidi ya nabweni asaidi ya na uwana vahawa spara na thawabu basi mtume dago na kuhunza lidago wamna wanyu wasuhunza mpavi ya malago Halwasulati hapa avi rendre yamba Ristinza nga inyama ya dagon Mwanyumu nikio vandenda kamba Kumsaidi ya pavi mshiwa hati nzanga inyama ya dagon Chajwe kamba waba vobe washash Washash kabisa Basi mtuma akuhunza dagon hae Akuti nzanga inyama ya dagon Mrama wa hija nganu ya hija Akwe itunga Airengeleza ifanywa hawema Zumingun maaziza parwana mamduma Koswa adagunae Wayasiru fi khidmat ahli
bisiratin saria ndavapo kesina budu wa mhukama ndongwa mwanyangu mtu msaidia mtu mshuwahe pavi dagoni hiyo nzuzuri javoko na unamtilo amba kwamba sifanya zhazi harmal dago vantu walu na nafasa mboshu ndoringa vantu wali vimshahara ni wajaswa saidia dagoni basi javoko na yakoka amba unamtilo amba kwamba su saidia zhazi za dagoni biwe ipara wakatu suwa saidia hiyo mwezi ngu watajivuwa nayo na hiyo sura ya unyekevu amba nzuzuri mwanadamu ya hukamba kena wamiva wakati rakolo za mwana wangu vale harusi jofanyu wao sukuja tipara wantu waspiha halua dagoni tende tingia tirengewa jau chisiki uvindro nsi zingi se halua ama itende hakamwe tiatiri wantu pia wa mana hari tingia panini spiha halua ya harusi ni wana demosyona ya ni seni sama karadzi ya hukamba malagonaru risaidie mpavu taisuku wakatika umoja mengormasi aja sifanya vavuyo ukandungu wajibu na nyangu mtumakana mnayo weyasiru fi khidmat ahlihi bisira tinsaria baada vavu al-imamu Jaafar al-Barzangi aja rongu wantungu ilo mkwamba wanadami lazimu waijue wa yuhibbu alfukara walmasakin wa yajlisu maahum wa yaudu maradahum wa yushayya janaizahum wala yahkiru faqiran adfa'ahu alfakru wa ashwa mengun masifa za mtume Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه وآله أكام يحب الفقراء والمساكين أكوفينزا كيس كام أكوستاهي بأكوفينزا ونادام مفكارنا ونادام مسكين وجوم توفينزاو yanu ya kula ambio kula tushinda awa fanyie awa saidie awa vesheo awa tukuze ntongo hiyo mtuma kwefanyi kana yuhibu lfukara wa almasaki akuvinza ama fukara na zmaskin vana watu watudisa nefarku ilio baina ya fukara na masini wazidimnya wedovi wanazoni madawana khtilafu nyengi bezi kwelu zaidi zaidi do ukamba maskini ujua hukamba anamana shite kubeka shisimtosha ama ufukara be ule ilo amba kwamba kana itoko uyozi be wantu wa uonzi tamtu aliona manashintu beka simtosha ne uwe lazmi kamarenden asaidiwa do ufakir do ule amba kasina ta besi mtuna akuvinza ya mafukara na antu maskin na zdalili za nyesa wamba kwa venza ntini de ukamba wa yajilisu maahum ntuma kuju wa bala wa ende enda para antu maskin wa kenti vahanu akula enda ajipara kenti na warongwa miskinu nbaina almasakin arungwa mi mtu maskin mana kulu mtu mekaka tajiri miskinun baina almasakin tami wa mi mtu maskin naja kenti baina ya watu maskin na vonsu mambiana baiza mazamtu be Muhammadi uskinuka mwengi wahanu mor Makka na Madina arma ntiza sharabu matajiri wa wakashash bu uskini wakatu mpampaka na mazhari ya anadam na mnatu wako jivinga ya kwanye samba anadam maskin basi mtume kana ya jilisi mahu akuenda akenti na wawo na hukenti na wawo bila shaka akuanga zana wawo awajibu masala yao na hikawa nantongu wa mtahao na ayo hajeto koyonti wa mambia na hikato shinda wasaidia wasaidia wa ya jilisi mahu wa yaudu marudahum mingun matongo mtu makujilwa na makuzifanya ahija juwa mbava mtu mwade
akwenda amono mana venu ya kujua ikamba maswahabahe walio walio mabavuni bo moja atende hamwade yo adaba kwenda iona wawade biikamba hijua mbavana mtu maskini alio mwade kako mjali ya roma maskini yon sende na mwone ni mrede be akwenda hijua mbava maskini alio mwade akwenda inda amono leo watu wafanyao ntongo hiyo washashi. Washashi. Yule imani amba mengon manyasi ya zilomba wasu stoa. Ndei paranafa samba wakati usuva. Mtu enda talopitali. Tajiri kusina shahuva. Utujo utu etadua. Na antu wale ujivi wakati itoka wahono wende. Ama yuhukamba ujue mtu wale yodagoni. Mtu umjua wa ghaliban. Mana uode ilo mba ihabari ito jata ihupare. Usuone nzito mimri yaho isikemiji ito wa hukamba wende taumoni. Basi mtu makamba tazmaskinu wa hikawawade ahijua. Mana ito jua ikamba vawali oho amba itakajua be. Ahijua. Akopu wazinyontuku fuza haende. Aenda amono wa yaudu marubahum. Akwenda ahiwona. Ahizuru. Wa walio wa wade mengonu mazmaskin wa yushaya janaizahum adungu na ya maziho ya umoja mengonu mawailu amba kwamba afu kaisika amba kwenda diharu wa maziho ya antu walubavu ahambiru wa maziho akwenda maziho ni maziho ya zmaskini na afkara mtuma hijijiwa akwenda harma maziho na hiyo akwefanya ile pare arso mesamba yu edena mna alazmurike ban maziho yon zuzuri mtu aje kasa tande iswala na vavo nsiro nguwa mpavan mana hiyo risa uparu wantu ambaruwa ja maziho ni wantu wangia waswali ya umufuna haya kenti mwenze mamkir uswa maziho di ya vuaja huko shamba zihoni idhani yonzuzuri uswalie yede ndubwa beivenze saham tatu shinda avinge shilili tampaka mtenda adziwa babu utimiza swafi bene ikaujo uswalia uzia marathalan vamikabale ilu amba kwa motu para ya mavaya mbali hatuhuna alhamdulillah kula mujiuna mavamba kakambala hanguvu idhan wa huka na hika kusina uvur udunge shilili tamtake indatu luhar malkabura jihwa iyo njema na wahilama jihoni zo sababu mengonu masababu za mtu ukamba mtu aghufirliwa asamihiwa basi mtu maka wa yushaya ajana izahum katuwa jarongwa wala yahkiru fakiran adfa'hu alfakru wa ashwa wala kaka mtume amba akamtu yahkiru amba kovungu wa mtu hauskin wahe wanuskini na mwezi ngu narpuwe na uskini mwanadam mingur mwadwa alazimika amba mtu azimie mtu mia mungu daima na mwezi ngu nipuwa na ufukara na maskini mia mungu mwezi ngu wa sujali ya waka maskina waka fukara maisha na haa maana uo msiba msona ya mwenye barzange ya rongo amba kakovungwa la yahkir fakira mtu hilo amba kwamba ufukara wende taumri sida wa ashwa yani moru wende taumbuzi za tesura sona vanwa mwana damujo mpara ntongo mbuzi tesura basi mwenye barzange marasurongo amba ufukara wakato wende taumbuzi za mtu isura yae vahijir tashwi basi mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi kayisika ambavahija mtu maskin fukara mbeleza hawaono mtu maskini amshemeleza amtahata mwambie ntongo odeni wawo tanjo kambarino uvulishia akojiva wakata mvulishia nazo mengur mwasifa za na imana risomo vando kambarila umbio rimshenkeze di maina ya maivo yani. Basi mtume kaka amba yahkiru fakiran kakuvungua atezashiri mtu amba jewa ye maskin. La.
kinyume ipara nafasi ya hukamba amtukuze akomtukuza katuo mwenyewe barzangaja arongwamba na mtume wa yakbalu almaadhirata wala yukabilu ahadan bima yakra mtume akamtii lomba kwamba akofanywa mbovu watu wengi wamlihiza wamteze sheri wamvungua wamrongwa haunai basi mwingine watu wakomteza sheri wamvungua wamteze sheri wawali ambao kwa hapara wakati akili zao ziwaregea waende mbele za mtume ambao wastaham samaha ambao wasimtaha maadhira. Tujue kama mtume takamjua mba unaporondi hija. Awanvungua. Bibe himjili ya mtu wa jama mbiyamba ya Muhammad. Ya kojwe ikamba tati mtu asilimu. Be mtu amteza msheri tu mtume ho. Rasaka silimu. Ajam taha mtume msamaha mbiyamba. Tuhupanyua, tuhulihija, tuhufanyia mbovu. Mtume kana yakbalu almaadhira. Ako kubali ya maadhira. Yani mtu waja mtaha msamaha, yuta wasle uwa mi mara nyingi nwa muparantu, baza msiju wa hukamba wa mi, marashi yangu nunkafete. Vantu ilo mbokombo oji parialada, o paralada wakatika wasinrongu wa hawema. Basi mingon mao, vakatu ojo npara boton kaliara, yutmara moja, letmara mbilo wa muapara. Surongu wa nai, kava stavu. Ahumsheke za mtume Muhammad. Kabastam. Kana yakbalu almaadhira. Yani maana vauti surungu halu ni mtuwa rungu wa masikula hiparansi mtezashe maraton kaliara. Wakati wa amin so mushtaki mungu. Katuko mtuwa nambili ya ntambo tu. So mwambia mwezi ngu amba ata kubali. Sika amba ulede ya Allah tu. Waifanyua kula mbofu ne kula ato. Ya Allah maana vauti urungu halu. Ude ya Allah kabastam. Bifaham riya mana basukuntu mushtakimun ambili mtuntambo tu aji basi mtume yakbalu almaadhira kukubali ya maadhira wala yukabilu ahadan bima yakra wala kukabili mtu amwambia ntongo wamfanyia ntongo ajua mbavale isimhoje itomtabisha ili manna mabana mtume wakati kajua tana mtu afanyia ntongo tinjema atajwe ibalze nika kumkabili vala mwambia mba yon tongo tinu ifanyogo akoja irongo wamba usona jeje wantua fanyo wantongo kada sabu ntongo kada uyo tinjema bika kumirishia wala kakorongo wamba wae mwenyewe atoele wamba vala weda kusudiwa hain tongo ili ilo mba kumbada ifanyo mwenye barzangaja rongo wamba wayamshi maal armilati wadhawi al-ubudia. Subhanallah. Yani mtume na ikiasi hilo mba kwamba daaka na esheo shahe kula mtu atadunga mani na wae. Ya kupara suku amba senda pengele ni tojweka mba akawe ikia wadunga mani na watu. Vamzia bweni. Al-armila. Harmo ilugha sharabu ghali banyo rumilwa. Mtu mshe ilo mba kwamba akalolwa, afungulwa, alishwa. Yani mtumba. Ndi umura duwa yovana haruma iluga sharabu wa jowo yao kamba. T-shirt wika mba yani mtu mama mtumba. Dekula mtu mama alio haruma utiti halio usikini mba kasina mtu msaidi yao. Wayo juhurumi ilo anantini. Kalima ya armila. Bal haruma iluga sharabu. Vata na watu warungoba tamtubaba maskini alio haruma tabu. Newe juhurumi ilo wajowi kalima. Basi mtu makoju wa para mtu maskini tabweni ya mzi. Para tuho hamzia. Asimla guja mtu mako mdunga. Na mvuli shi entogoza. Gawaka takozi ya tantwa shanga. Para mtu wa umbona mahadita maswahaba alu waduga manna mtume. Yonyo, unasimtamisha mtume. Na mtu makenta simvuli shi. Bali wakati tabweni al-armila mwenze. Akumzia. Ndiyo imana ukamatini. Wayamshi maal armila tuwazawi l'ubudia. Na wantu ilu wa makwamba wa harma uruma. Msijuwa za mazizo vakantu wa korungulo wa uruma. Na ni mtu mruma wakojilu wana. Bakana watu wakorungulu wa mahur. Ika muraibu wawe mtu mlibuwa wakamba ruso ndodunga manao hadisi na mruma. Yani yu ika muraibu.
Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi kayaka akoke nsi na mru mwamvulishia. Famingun mwantu wa mnusuru wa msaidia wa wantu hilo mbakomba waka harumu wa uruma. Na wei mingun mwantu wa jawana awa daili awana na uruma uo. Yudi imana ama harumu wa dini ya mtume Muhammad. Vata madhambi amba wa hilfanya utsahatoba usambilu amba. Na hikava mruma dunia na inrendo wa mnunu wa umtehuri doto paro wa maghfira. Yali dhambi la hulu walfanya. Basi mtuma kama tini. ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية. نعطي لهم بقوم بوهرم ورم الحمد لله رب العالمين. لهو رم وكوفو جابو كان لهو. وأنا دم ولي حربوج فنيا مور ورم بلزوان توما تجيري أو مور ورم بلزوان توا فلومي. كاس ورم بها اليوم أجفينغا أجفينغا مور ورم. Kito mwenyewe barzanga jarangwamba wala yahabul muluk. Amba mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ali. La yahabul muluk. Kaka ama koria wa falume. Nangon masifa zahe. Kakoria wa falume. Waya akojijwa mbawe mfalume. Akojijwa na wae dawla yahe. Daula mpia, daula finya, waka wafalme walbawu izamazo. Bika kuwaria. Na idalili ya nyeso hukamba, tawalbawu waka kuwaria. Iparwa na harma ziriwa ya hukamba, wakatafanya asulhu al-Hudaybiyya. Yani baba ajachipara amba fanya suluhu na Quraysh bea na nafas. Udi wakata ajangishia, nyangu mfalme wa Faris, wakatuo Farsi yeka dalman rubo. Na mfalme wa Rum. هيك دولة روب في الدنيا نفلو من مورد المقاقس ومصر نفلو من ومكبت ومصر أوانجش يا مبروة عندو أنبياء من أمجم جهر مسلم وانتوبيا وفيلش يا مبروة طبعا نفلو من ومروم ومجبوم توم هادب نفلو من ومصر وجاو مكبت ومجب هادب بل انفيلش يا تا هدية ها نفلو من و Kisra wa Farsi waida karanrual barwala mtume mtuma mapiza arungwamba ufalme wake wote ndani utuangamia na ekol de zahiji harme mihoni ya maislam za maza Umar ibn al-Khattab bas kana la yahabu al-muluk kambari mana wa mfalume la akarme hakia kakomria kakorja wa falume كتو جارون قوم ويغضب لله تعالى ويرضى لرضا نتومي كاكو جا حسرا حانتون قوم فانيه يدواي اكو سوبيري صوفي بانانتون قوم زيتو زا هجيري امبا زاني سامبا نتوما كانا سوبيري رمنو ومتوي لوم قوم با اسومي سيرا يام تومي يعني اكيا سوفازي متومي Baja sijidisa Muhammad ule mtume oti mtume. Aenda mangalia, shivilvili shahe na halamu nao. Apara suifa mbasanye sahukama, uno mtume. Bemengu masuifa azpara, ambaze mitume dohukama waona subra ya mno. Yani ya tumpa mpaka. Tukwe mjali alawa hahumjiribu Muhammad. Atajwa mba unu mtume oti mtume kwelu. Ajwa mba mtume. Akana mitendri ya he. Ako ujaja untendri. Ajwa mpara mtume mwambia mantama vuna ya hovani. Yaja hovavo. Ni anunue. Marihali ya kuhijiri. Mtume mkubalia kavasta. Aba mlivi mtume mpesa zae. Mwenyola ajali nri wakatu singia. Yani wakatu leo mulomba mavuna ya nri sataka linra. Ama vale wakatu ungia wantu wajasi vuna. Beide wakatu leo ujilu wanaotoma wakatu hufuna ungia. Ala kama inampara mtuma kaharma madziho. Adungamana masahaba hii wantu kaharma madziho. Ampara mtuma msika mvuru inguo zahe. Amambia mantin kundisimba ya haki yangu. Mwema jamu mjuwa namba wanyo. Wantua Abdul Muttalib wanyuhu mesadeni.
Yana rongwa ntongo nzito swafi. Ayantiyo ndaiti ya na mabakoko. Mbamu ujua mba wanyo. Wantua Abdul Muttalib wanyo kamlivi den haraka. Elena maswahaba aliovale wakie ntongo ele wa mangalia. Arwa Umar ibn al-Khattab. Akotato ikamwe mpanga rwamba jel tiro kamba tina yakina mba mtume katoka liyaradba swatona na toposhto shahava sanwa. Kato mtume mwambia Umar hukamba. Ika bora jeli uko mwambia amba hee kana adabu ujwe na mnayahurongwa. Unambie na wamamba na wawe la wambio ufanye kulaza lazimu umuda wa hingia. Kato mtume mwambia. Umar mwambia hamvige nduwa mvimi entendriyae hoho. Bemange zee tena na zivimo shirini. Haishi. Hai tisi zolaho lo wa mtia. Mana katu mwenyole. Umara mwambia masi mpwesto wa shahe mwenyole aririta. Wakatu umara enda mvimia ule zintende ya mba. Kwa toa amtilia na zi shirini zile ilo mba. Kwa mba mtumeda mwambia. Kato umara shangawa mwona mwenye ole alia. Mwambia hiyo ntongi uvinga tinita wasubutu. Wajasiri. Wamwambia mtume mbele za watu halo rogo zimorde. Kato mwenye ole mwambia mba. Yoka mabanti so mwenye ingi. Wakati na mwona Muhammad tuono sifa za mtume akanazo. Betambilo ambari mengon maala maze mitume. Sibra ya weyo etumpu mpaka. Na kutana na jiribu ambazo kwelu wa untambo. Beba nini wambio vanti silimu. Na babu nswama mali yangu yonti pia inusiae. Titoe mali yangu swada kambe liza mtuma isla. Ida ni mtuma kana subira tumpampaka zo kwelu. Basi mtume aka. Ya ghadhabu lillah. Ako para asu kwa mbaja hasra. Beo himkia mbaja hasra. Ya koka mbaja hasra hasubabi ya tini. Hasibabi ya Mungu. Manava mtu afanya ntongo. Ya hulihidze hidini ya Mungu. Ya humteza shiri Mungu. We mtume ya kumjaza hasira. Be, wayarudha aliridha. Na mwe mtume akukali ya radhi. Hai radhi ya Mungu. Mtume kakuja hasira. De ntongo akoteirongo yivavo. Hasibabi ya wayamba. Mana umlihidza dewae. Mana umteze shiri dewae. Wanayangu simba nwasuya. Haivu njuwamba leo wanadam sibra ya mtu sibiria. Yo ya nyengi. Kulo moja mengon mwanyo, na angalie dunia na mailio, kama na mta uonu wantu wangavi waviri. Oju wantu wangavi mba kwenshi dunia na waviri. Ukia wantu majabari wangavi, ukia wantu wapewu wangavi, wafanyantini waviri waende zao. Basila wambio, haruma maisha ya ho, uiparantu mwilo mba kwamba ikusudu wawe. Na kuto shindo isibirie, isibirie, wami, Nemto nkaliara hathi baandhu zaka tuwamure nga mifano yangu. Taabu nga vile za nipara vani. Ulo tide vani ilo mwakomba. Sika tijata titende ya rais wa daula. Wanawe ngi labda kawaji wa mnyangu. 1986. Naja komorvana batandisa madarasa. Nga vile za nipara titulwa shivani. Tika na katvani mwandron hoho wa falume. Tuki wanawami tawantia shivani wantu wakavani mafundi ukepara wakatu wanjali ya hasira vani wanzimbi ya jinire tambilwa wakatu wa muketire kwa basu wade havi na wamchade havi na mtizia nsenda ita nvingatu mozo leo vantu wangavilo makwamba wantizi shiru wanbukudu warungu wanayi wafanya wasalia majawafu mzingu watu wasamihi wawali uhayat leo wade havi. Volu hayati. Amba tarava wa hayati. Wadi havu wa muwaona. Wa mitadi havu na wawu wadi havu. Ithe manadamu. La wambiyo duniani wani. Usibiri. Esikambaru paramia wa hambia matongo wa mabavu. Kutsa uzi juweka. Mausimana na yama mdukua. Hewa sirsenda ha Mungu. Risivira. Baji wantu wangina ujume. Shivande shantidwa anshi na wasu. Ithe ni mtuna kuja hasra. Baku kaja hasra. Hasubabi ya Mungu. Na hukaliara di hasubabi ya Mungu. ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية. نقول مصيفة زمتومة. كاكام بابو يلوان بابو يدي مطومة. أي كنتي نوانت واهي. أكو كومبيل ممتو أنجياوة ونبا أولي دي مطومة. أي كنتي نوانت أكو كهرنا هرنا أنياوة. زي هجير نو هجير.
ambava kujua vala amarabu mjenaja azambara mtume akenzina maswahaba haambilo amba mtume tuwa mkirini na wantwa akongi ya vabi takasi mjua amba mtume ayukum Muhammad mengur manju vandende Muhammad uwo dalili yenye sababu kafuta mtu akom juu ambavalo ile de Muhammad ahika badunga manna masaba hayawasenda deini ya hukamba kuambia masaba na mkie mbele khallu dhahri lilmalaikati ruhaniya akoka unyuma ambia masaba na mkie namlishe mengu yangu iko ike ya malaika ho yani kakaba ko juvinga de bwana kiambela vingwa vingwa mor hallo leo wasirfanyao mara nyingi ukamba wawe do dhama na wasu watu wazingiza zingiza mtume haunyekevwae akwambia maswahaba bana mkembel munlishe hum na mara nyingi morhalo namwambia akokadhaa nu mtu kamjahija weka kumjua mbabani Muhammad wadouvi mbajaka sasa ananyao yani babu wantu pia atia nkemba zao watia juba zao watia wayatia ya mjenika mjahija kakumfarkisha ta maswahaba wakaende tawamwambia ukamba kulishira hufanyia ata mori mana talata wahikensi baba wamba wahija mtu ahingia asuhona kamwede wava hanulio zupia ukende tasfikir hautaha ikamba wa mtu kuze mtume na mara nyingi jongo morde zizo na zangina za hukambari za humtuku za msijwa vantu wangoja voka na vantu warongo yu haram beti haram tunjio kamba vangie mtu wantu wa ime yani yu adabu yu fanywa pia tezama za mtume ya kufanywa kamtume maswabahi wa wakati wa kumfanyia yu bikula saa kakwa kubali ya kwenye sana mkenti na mkenti na mkenti teje para wakati wa mtume takaisi mjivya mtume takaisi mjivya na yu ufanyua na mtume tukaba kakwa jivwa utukuziwa kakwa taha wantu waona ambavale hile tongo yi mjivyo ambavale wantu wataha amba wataishi nkeze idha ni mtume ti haram yoti nti haram zoti kwelo amba haram bari mtu angia wahijuwa mtu amba aelewa amba isilazimu ntongo yu ifanye divalio anazoni wahambia hukamba na hikao mjuwa amba mtu wa kiburi ajuwa amba wao ya hingia vani lazimu ime deuto juwa mwanye samba kusimusta biba inatu anadamwa fundi mlibu avu imamu aja mzade mtu muhu angia risima rimtu kuzwa na yangu yote haramu javu kana muke amba mtuma kuambia mtu amba na mkenti na mkenti iyo adabu mingoni mwa adabu amba ritojua risifanyi baada ya vavu mwenyewe barzanga jarambi amba wayarkabu lba'ira walfarasa walbaglata wahimaran ba'du lmuluki ilaihi ahda mingu mantu wanguza kwa nyesa unyekevu wa mtume Muhammad dezinyama akospandra amofanya msafara auta mjini zamazo wantu wakopandra ngamia au farasi au mule au mpunra na nizo zika dezinyama za kopandra ngamia mtu apashia ngamia yoyo yako kadalila mbawo mtu aliona mwashintu maana tikula mtu tidato shinde kama rende ashinde tanunu ngamia mtu apashia farasi a abavo farasi yekate na gali wajao taibagla bagla shoshinya mashilo mba kwamba shidzwala hulawana na farasi na mpunda huni watu rongwa mba mile mile shinzwani yani ukamba va farasi ya haya mpunda au mpunda ya haya farasi mana aja adzwala vavo dar golontini bagla basi mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi zipandrezo pia kospanda zipandrezo pia an mara kopashie ngamia mara kopashie farasi mara kopashie mile mara kopashie tempunda ne izama zo mtu apashia mpunda yudelile ukamba vavo maskini kasina shintu Then more leo vamtu hapa sio ma bicycle wahe vamtu hapa sio ma moto vamtu hapa sio ma gari ha magari mtiti mtiti vamtu hapa sio Mercedes ha Mercedes vamtu hapa sio magari fakh bana watu wachfakhari wode harmal garla wewe namba gari del tu tafsiro la nyesa babalo ana shintu wawe mtu mlibo basi mtume la zupia kupashia wahimara na tampunda babu almuluki ilai ahada yanamba na ikangamia na hika
Baire au de farasa au be bagla a cause pashia moral za hijramba pashia ata bagla mfalme una mambia namba wa makiptu wa misri akamdam tamania mtume hadia na mengoni mazhadia akamtamania akamtamania bagla doshesh nyama shomule hiyo moral akamtamania watu washe waili moja mtume ajamrenga akamtumshe wa de maria alqiptia atakaja mzalia mtume umana wahe mtu baba rongolo Ibrahim de Maria al-Qibtiya wo mfalme wa Egypt daka ina mtamania yo mtume Muhammadi na mwananya mtume arenge mwananya hamlojayo na sahaba be aja akamrenge Maria al-Qibtu akamtumshiwa baada ba idhan mtume akopasha nazo pia kwanye sa unyekevua katuo mwenye barzangi aja rongomba wayasibu ala batnihi alhajara min aljua wakad utiya mafatih alkhazain alardhiya ningun mtongo mtu masfanya za taja wana yangu za mazam mtume simwambia nvaka usikin na wae mtume kaka tajiri basi yakupara akatamba mtumare mwana usikin maisha naye yakupara akatamba mtume kasina shintu dagona basishla zihijira mbaba masuku mtume akola wa mwenze taingia dagona jadi saba shunsha hula ambilo akavua rongwa basi tifungu bale hufunga ya mwezi wa Ramadhani ya lazimu inia ikenya nguku beswala hufunga yatu mutahima subuhi mampa halala bakonu tozo haya basi babo tifungu basi mtume akwefa siku nyinga kuja dagona basi shunsha hula akorugwa basi tifungu basi mingu mtungu za paruhana subhanallah ya kupara suku amba mtuma siku ananza suku ya handa suku ya vili tide wae tu be wae nei mhijiria akurenga bwe bwe bata alfungu harma imimba ya hamba singi ya umonu imimba sike na zimba avuhunu alfunge ngu shtamba vavo mana nsini ile pare imimba iskamba ya mfupu izingarie imiba ya zimbavu hanza demana mwenyewe barzangaro ngwa maje wa yasibu ala batnihi alhajara kufunga bwe harma imimba ya min aljuni hasbabu yanza yani yotinza siku moja la mbili wa kad utiya mafatih alkhazain alardhiya na wem filo makwamba avolo imifunguo ya zimagaza za harma ardhiya mwezingwa kamtsa hudzia amba halwanu tsahauke mtume mfalume au tsoke mtume mruma yaani mana damu toba timfalume mtume atahuwa hukamba ake mtume beti mtume mfalume yana basikana olibwa mana mwezi ngwa kamta ujama na kostaha so ufanyia uke morde mtume Daud au mzidi Daud de mana mwenye wakad utia nilo amba kavulo mafatiha alkhazain alardhiya kavulo mifunguo ya zimagaza za ardhi warawadatuhu aljibalu bi antakuna lahu dhahaban majabali ya kamtam tu mama na kosta harambi ya basan sijibuzda rike dhahabu yaho urrumie be mtume fa aba ahara yan majabali ya yan yala wale o Maka na Madina na dhahabu nyengi ilo mba kwa mbali wei paru wana ya babu o majabali ya dhahabu niwe yani labda ya kamta kama mtume fawaradatu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban majabali amtahu kamba yake yahe amba yake dhahabu fa aba be ahara lientu ngoyo wa kana sallallahu alayhi wa sallam namtumaka yukillu lagwa nana kamba kufanya haushashi marongozi tidhikri yana kwa hadith na nyawe mana mtume wae kula amulagwa kolagwa hatongo ile ambasi pari ya thawabu hamu be kwa hijiri ambasi hadis na nyawe stoko za dunia be lagu mahadisi yae ile amba kwamba tidhikri wala timaiva ya kama shashi na wae yukilli lagwa wa yabda umalakiyahu bisalam mingun mazada buzahe amuvirana na mtu au na watu kakulinda mtu wa mwezi kadim yabda akwandisa wallahi malakiyahu mtu handa mpara kama bi salam wedu handa kumwambia salamu alaikum akovira tawanata watiti akopara wanata titu wangazao salamu alaikum harma yuka wakana ya handa wanyu kiamba
Wayamsahu ala ra'su sabi. Mana kupara wana tahali waliopengele na komsika wangaza na wasiki shtwa. Balide yo mwenye berzangaro ngwamba aisika tamwana shtwa. Harufu ile mtumaka msike shtwa Yakoba kamba mwanaona hikparana kozilo na mbonu Muhammad akamsiki shtwa. Basi yukili lagwa akufanya ushashi marongozi ya mbati dhikri. Wayabda umalakiyahu bisalamu. Akwandi sawaye salamu ambia wantu ilo mba kwamba David sana nao wayutilu salata wayaksuru lkutoba aljumuaya. Akana mtu ilo mba kwamba akombo wa swala za ibantu warongo wa makhasa taniande swala ajima. Akombo wa iswala wayaksuru lkutoba aljumuaya. Nazi khutba za jimwa akozvungu za kazako ka nunda maivo ya jimwa kayako kama unda b swala za mtume ta swala za sunna wayakombo swala kako soma mordo wastu leo surati al-ikhlasi na ya ayuhal kafiruna baba ni mtu angalia makao tu swaluna wao mtu apresse na kava mtu wahu na ika imamu ilazima kena hikma angalie wantu ilu ambo kwamba duwaso luo na wae. Memtume tuwa ni hikamba wa yutuli salata kwa mbo yisola wa yakusuru lkutoba aljumuaya na hufunguza zi khutba za jima sikenunda. Wa yataallafu ahla sharaf wa yukrimu ahla alfadhu. Wa wantu wengi ntongo yoka wa yijimtuma kaa amba ahlu sharaf. Yani wantu wa sheo. Ejua mtu amba unu hao mtu wa sheo. Akula ambia jideme zana wae, achifunga tamanza na wae. Yani vakoja mara iswaz kabila na wantu walubavwa hija. Mtu makula ambio, ajideme zana wae. Wayukrimu ahala alfadhul. Na hipara mtu ilu amba wae, mtu mtukufu. Yukrimu wako mtukuza. Mukia halu ya rangolwa. Ahlu sharafu wantu wa sheo nazo. Akola ambiyo azunguha wanzanu wao. Ajikurbisha na wao. Hahuta wa wasije wa mrema wa adu ilabda. Mana hii ya kujweka batatu wantu maislamu. Mana wantu maislamu yo. Daenda tasidi mbaba kuchu paramba. Lazimu amvenze kama Muhammad. Biwani ya surongo tawantu ilu ambati maislamu. Bi akanantin. Woyukrimu ahala alfadhul. Mtume kako rengi ya mtu fadhila. Ahijuwa mtu naisheo shena utukufu wa hena. Akumkirimu. Akumtukuza. Tamtu mama, suku mengo ni mwasuku. Sabu meizu wantu wa kenti tomso, wasona bweni aja. Kati mtu mamona imi, atowe bushti hakanayo, ahiyozo. Amwensi bweni wala bweni ulo ntuka asimjua. Fundendi ya para, sheoshini na otuku fununa. Akenti vavu wasumona mtu mastaba sa mastehana wenuli, mahadisi ya. Ontuwa shanga unde ni kaporona tuku mwote yo. Mtu maoze nguwe ya hamwete wenuli. Taja vavu. Wenuli ala ontuwa mtisi ya Rasulallah. Ule deni. Ule deni mwane nyangu. Ule ramusi wa vamoja. Ile ni mtu makamba ahalu sharafu. Akojide meza na wawo. Wa ahlu alfadhli. Wantu walio na fadhila na wae. Wantu hilo mba kwamba. Wantu wa sheo. Wantu mtu mekakuvungu wa mtu. Sabu maizi usopara mnyawe. Mba. Wanyo wa simtu kuzabuwa. Uspara ladad wakati toko slambi. Kamba vale. Umvungu wa umteze sheo. ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضى من قول من تقول لهم بقوم با فوان تقول لهم بقوم با تعجب نازو لو كبم تومي هرم من جوا هنا أنا دام كان يمزح أكون فين تمزح تقول هجيب بي harmaimiza hayo la yakulu illa haqqan yuhibuhu Allah ta'ala wa yarda kesika mbamufanya mizaha plezanteri haifanya wako amba ntambu la harmai plezanteri ya hele na yako kamba asrongu wa kwelu mora halu amba suku mingul masuku vaporoja bin koko bugaz ajamta hamtume
Amtahanto ngoza he hadith to Musa mwambia mba nimili ya Mungu ya Rasulullah ningie mpevoni nikie mengoni mwantu atungie mpevoni. Mtuma mamba he sabo si je mpevoni ho kabatungie antu ho ile antu mashababi mpevoni ho anatsadwa tsungio ho bebenule kamwele wa mtume asijo namba ya koko. Alawa mbeleza mtume na hamu na huzuni li ya mgie nda kenti mwenze. Hamu li ya mkenti. Mbora jeti katufu zangu kama mtane nge zangu. Walawa moja mingoni mwa maswahaba. Aja singi hamtu mampara bwenule. Tugia honti ni bweni mba mtugia mtume nda na mbya mare. Pevun kawatu ngea na ikati wanata na mta mta koko. Mwenyeo la ngea nda mpara mtume. Namwambia hee, benulangi ya tuwa babo masikini. Hamu na huzundi ya msika mbajo mwambia. Kato mtumenda mwambia mba, hee beni, dehuka mba, ronti pia, rito kompevo ni rito regezewa, rito kade harma maha, ya ushababi ahalul janna kulluhum, shabab. Betuhuka mba vale, mtu atofa ubako, awatofa ukoko, ato kato vele wampevo. Ite ni mtuma kufanya mizasi kumengu mwasuku. Wakenzo wakula shahula na Alibu na Bitualibu. Basi kumengu mwasuku wasila vale wakula ntende. Biwa wakula ntende vakana manalampu ilu amba kwa mbadu wakana ijai vale ajazimiha. Wakati lampu ya zimiha vale mtuma rengezi mbia zahe. Akala ya hentende. Mataka vube. Aztegele damtili ya zo. Ali hule. Wakati matayaja. Mtuma pa. Ama mwanenye uli nyengi. Yani mtu veda mwambio ali. Uli nchende nyengi. Piante mbia zolio na zo wavo. Odo wazila. Kato ala mwambio. Vani mtu ala nyengi. De mtu ala hentende na zimbia. Ode mtu ala tu. Ite ni mtume kana ya mza. Sabu mezi, akufanya mizaha, natomu desparo na mamtuma kwa wangaja, tuka mbayani kwa uwa kamtume kakaja una, bashasha, kako, akwangaja na watu washiwa, akwangaja na wana he, tuma kukamba swali mjuhu, wai Hassan na Hussein, waja wamhe ya bala sujudu, akuombwe sujuda tampaka mtu ashuke, ya kukamba harmwe mimbara ono mjuhu wa hala wangia, asi, enra na huwa, akulishe khutba he, ashuku ajambrenge mjuhu wa imora alasifanya na maulana Hassan, anzingi harmwe mimbari, vala khutubuo na aevu wa muna mjuhu wa hivala indo. Ite ni mtume akana manadam. Litu kamba waka mtume wavu za hento ngo piaska za ingina. Wala kula hal. Na kutani mwambia mtuhu kamba. Mtume sala watu rabbi wa salamu alayhi. Wede ubora wa imifana. Wede ubora anadam. Na usumshenkeza yede ubora. Yede imana yi Qur'an ya rambi. Wama atakumur rasul. Fakhuduhu. Wama nahakum anhu. Kuli. Hilo mba mtuma jambani wena mwirengi na mnalazimu. Na yon tambalizani wena mwilishi. Na mingo mantungu arvazode za adabu za he. Vavo na kotahe kambari lagwe mpavi. Sifa, mingo mwa sifa za mtume. Mana tide zotu, bezini lezilo babonyo barzangia zolongwa. Na anyuhu para wana zon waziduhu mwambia ni sifa za mtume Muhammad. Yodo ubora Allahumma salli ala Muhammadin wali Muhammad. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وأعمالنا من الرياء وجوارحنا من الحرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خير. اللهم صل على محمد وآل محمد. فوتاميستنا كم غوينزي أشهد أن لا إله